Naomba nitoe ufafanuzi kuhusiana na tangazo tulilolitoa kuhusiana na matumizi ya stendi ya Tandara. Stendi ya Tandara ilijengwa na fedha za halmashauri na ni hitaji la wananchi wa kijiji kile cha Tandara, kata ya Tandara, kwamba wanatakiwa kuwa na stendi. Na niseme tu utaratibu kuwa na stendi ni utaratibu wa tunasema mipango miji. Mji unapopangwa kila mahali panakuwa na matumizi yake. Kuna mahali patakuwa soko, kuna mahali patakuwa stendi, kuna mahali patakuwa hospitali, shule ya msingi, zahanati, maeneo ya watu kupata burudani, madukoni, mipango ambayo woga ipo kuhusiana na kulingana na hali halisi ya eneo husika. Sasa stendi ya Tandara tumeikuta, mimi binafsi nimeikuta, ina miaka imeshajengwa huko, lakini ilikuwa haifanyi kazi. Sasa tulipokuja kuhoji kuonekana kwa makana kwamba maamuzi ya kujenga stendi yalifanyika, lakini vile vile ikawa stendi haitumiki kwa sababu ambazo pengine zilikuwepo. Lakini sasa ufafanuzi uko hivi. Ni kweli kabisa kwa mazingira tulionayo, hospitali ya Ikonda ni hospitali muhimu sana, ni kituo kikubwa cha huduma kwa wagonjwa na watu wengine wote wanaotumia ile hospitali. Lakini vile tukumbuke kwamba tulishaitengeneza ile stendi. Sasa maelezo yako hivi kwamba tumekubaliana. Tena tulilipangisha pako kamati ya fedha madiwani, tukakubaliana kwamba ile stendi tuifufue, ifanye kazi, iwe na tija, ili uwekezaji uonekane. Sasa tulichokubaliana ni kwamba magari yote kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, magari yote yanayotoka Makete, upande wa Makete, magari yote yanayotoka kuelekea kutoka Njombe, kituo cha kwanza cha kuwashusha abiria wanaokwenda Tandara kiwe pale kwenye stendi yetu ya Tandara. Na hapa tukumbuke kwamba kituo kikiwa Tandara pale, sio maana yake ni kwamba wakimezuia wagonjwa kwenda kushushwa pale hospitali. Kwa hiyo hali itazingatiwa kwa magari ambayo limebeba mgonjwa mmoja, wawili, watatu, ambao wanatakiwa kupelekwa wafikishwe hospitali Ikonda. Baada ya kushushwa pale Tandara, wataruhusiwa kwenda wapi? Ikonda hospitali, kwa sababu mgonjwa anaumwa. Lakini si kwamba watu wote waliopanda kwenye gari wote wanakwenda hospitali, si kweli. Kuna watu wanakwenda Ukwama, watu wanakwenda Ipepo, wengine wanakwenda Tandara pale Ikonda. Yaani si kweli wote wanakwenda eti wanaenda hospitali. Tunataka tushushe pale. Ile wale wagonjwa watakuwa wanahitajika, kweli wanahitaji msaada, hawezi kushuka pale. Basi utaratibu utafanyika, watafikishwa mpaka kwenye kituo cha Ikonda pale hospitali ili waendelee kupata huduma zao. Lakini wengine wote washushwe kwenye kituo cha mabasi cha Tandara. Na lengo pale ni kubwa tu kwamba kituo Ikonda hospitali pale sio kituo cha mabasi. Pale ni hospitali, jamani, lazima tujue. Leo hapa Njombe tuna hospitali yetu ya mkoa pale, huwezi kusema pale ni kituo cha mabasi. Tuna hospitali pengine ya rufaa kule Mbeya, huwezi kusema pale ni kituo cha mabasi. Huwezi kusema kila palipo hospitali pale ni kituo cha mabasi. Hapana. Mipango miji kwa mujibu wa upangaji miji wa Makete, kituo cha mabasi cha mji wa Ikonda pale Tandara kipo pale Tandara. Lakini vile vile nakumbuka tunakubali kwamba kuna nini hospitali. Kwa wale wagonjwa ambao watahitaji msaada kupelekwa hospitali, hiyo haina shida. Lakini tunataka kwanza kabisa watu wote washushwe wapi? Stendi. Baada hapo utaratibu mwingine ufuate. Na hiyo ndio ufafanuzi ambao naweza kutoa katika jambo hili.